Yes, karibu tena kwenye Truri Update. Mimi naitwa David Maruseki na leo tuko kwenye filamu zaidi. Miongoni mwa wasanii wa kongwe wa filamu, basi uweze kumwacha Vincent Kigosi ama kwa jina maarufu la Ray. Sasa huyu mwigizaji mkongwe kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, Ray the Greatest, jana November 25 ameongea na waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza dili lake la kampuni ya ulinzi nchini kwa maana K4 Security kama balozi mpya wa kampuni hiyo. Mbali na jambo hilo pia ambalo ndilo lilokuwa lengo hasa la press conference ya Ray, ameweza kudokeza ujio wa kazi zake mpya na kubwa, lakini pia ameweza kutaja sababu kubwa ya kudumaa kwa tasnia ya uigizaji nchini, na hii ni kutozalishwa kwa waigizaji wapya wenye vipaji vya kufikia levo za kina Wema Sepetu, lakini pia wakina Irene Woya, Jacqueline Opla pamoja na wengine kibao ambao pia walifanya vizuri sana enzi zile. Ray amedai anarudi kwenye sanaa kuiboresha upya kwa kuleta vipaji vipya kwa sababu ana karama hiyo ya kuibua talent kali. Pia amedai ameshangaa watu wakisema alikuwa anabebwa na marehemu Steven Charles Kanumba wakati haipo hivyo, sababu Kanumba alitokea kwenye mikono ya Ray. Waigizaji kama Woya, Wopa, Johari na wengine kibao wakubwa kama Tea walitokea kwenye mikono yake. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana hiki ambacho amekizungumza Vincent Kigosi kwa jina maarufu la Ray kuhusiana na kiwanda cha filamu nchini Tanzania, kwamba sasa hivi inaonekana waigizaji ni wale wale, hakuna waigizaji wapya wanaozalishwa katika filamu za hivi karibuni? Hasa watu pia waliweza kuweka utofauti mara baada ya marehemu Steven Charles Kanumba kuweza kuaga dunia mwaka 2012 na kuweza kutoa maoni yao kwamba filamu za Tanzania zimepunguza ubora, sio kama zamani ambapo tulikuwa tunashuhudia Ray pamoja na Steven Kanumba wakicheza movie, lakini pia wakina Johari, wakina Wema Sepetu, wakina waigizaji wengine kibao kabisa, mzee Chiro, tunakumbuka kabisa wakina Jacob Steven, japokuwa yeye ameweza kutoa movie inaitwa Mwanamuziki, filamu ambayo pia inafuatiliwa kwa uzuri na ameweza kuigiza na ameweza kuwashirikisha wasanii wengi sana kiwepo pia wasanii wa Bongo Flava wameweza kutokea kwenye Mwanamuziki. Lakini pia tumeona filamu nyingi sana ambazo zimeweza kupita hapa, lakini bado hizi zimeonekana hazifikii enzi zile za kina Steven Charles Kanumba wakati wa kiigiza. Mimi naitwa David Maruseke, nilikuwa leo na kusanua hivyo kwenye movie zaidi kwenye filamu za Bongo. Niambie una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho nimeweza kukuletea siku leo. Bwana, endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Hii ni Truri Media na hii ni Truri Update. Tutakutana tena panapo majaliwa. Endelea kututazama vizuri kabisa.